Yeremia akioni. Leo nataka ni kuongeleshe na mtu anaitwa Ogola. Watu walikuwa wanataka kutuletea hasara katika taifa letu la Kenya. Yeremia akioni, kama hauna watoto wanaweza kusaidia kiakili, ama kama hauna wajomba ama marafiki wa karibu, wacha mimi nikusaidie. Wacha kusema sijui William Ruto alipata hii, Raila Odinga alipata hii, sijui nani alipata gani. You're not IBC. Wewe sio team ya IBC, wewe sio anything. Wewe ulikuwa unasimama mjumbe kama mimi. Ujiulize kwanza ulishindwa vipi? Na kama ujui ulishindwa vipi, tell your family to please wakusaidie kiakili. Wacha kuhangaika sijui president sijui hiyo. Hiyo ni maneno mengine mbali na maneno ilikwisha. Number 2. Mtu anaitwa Ogola. Nashangaa ile tunaheshimu jeshi yetu. Wanakuanga na heshima kubwa sana Kenya na discipline. Hawapendangi indiscipline katika jeshi. Sijui mbona Ogola baada ya kazi mpaka leo. Na tuko na watu wengi tutasema kila siku. Hata kuna wewe mwingine wa IP alikuwa anajifanya yeye ndiye anasimamia hapo maneno ya usalama hapo Bomas. Na ndiye alikuwa kateli mkubwa, mkora mkubwa, alikuwa anataka kuleta kumwaga damu hii Kenya. Tutawaambia every day. Lakini kitu tunataka tuambie wa Kenya, msikubali na tutawahi mwaga damu kwa sababu ya hao wajinga. Ukishindwa kura kwenda nyumbani. Wacha kwenda kuungana pale kusema eh hey, unajua tukifanya hivi itafanyika hivi, eh hey, tukipanga hivi itapanga ile. Mungu ni mzuri sana. 207 208 tuliona maneno ya haifai. Juicy walikuwa wamepanga sana. Sijawahi kuona kwanza president mwenye amekuwa current president alafu akakuwa akaenda opposition. Hii ni maajabu. But anyway, Ogola na Kioni. Hii Kenya ni ya Wakenya milioni 50. Wacha kuhangaika. Relax mwene nyumbani. Na nyinyi jeshi mtuambie, wenye wanasimamia jeshi, huyo Ogola baada ya kazi kwa nini? Yaani alitembea na mguu yake mwenyewe akaenda Bomas. Akaenda akaongea aliongea. Akajaribu kufanya alikuwa anajaribu kufanya. Lakini Mungu anapenda Kenya sana. That's why alikataa na akasema lazima tutoe wa Kenya kwa minyororo ya wakora. Can you let me ask you Kenyans, kama Raila Odinga angechukua, it's not about Raila Odinga, hii nchi ingekuwa wapi? Uchumi ingekuwa wapi? Kama saa hii tuna struggle na walikuwa wamepora kila kitu, walikuwa wanang'ang'ana na kuita watu wa hizi,